Najua makanisa yote yako sawa, lakini kuna mahali tunatofautiana. Tunatofautiana kwa mambo mawili au matatu. La kwanza ambalo tunatofautiana makanisa ni ufunuo. Yesu ni yule yule, Baba ni yule yule, Roho Mtakatifu ni yule yule, lakini tunatofautiana kwa mambo kama matatu. La kwanza ni ufunuo. Kila kanisa ina ufunuo fulani. Kwa hiyo tunatofautiana katika ufunuo. Na la pili ambalo tunatofautiana ni ufahamu. Kanisa hili linaweza kuwa na ufahamu huu, lingine likakuwa na ufahamu tofauti. Hiyo ndio tofauti. Na la tatu, tunatofautiana katika wito na vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta kwenye kanisa lako hakuna mtu hata mmoja ana kipawa cha uponyaji. Hiyo haimaanishi kwamba hilo sio kanisa. Ni kanisa, lakini lina wito wake. Kwa hiyo usiche ukasema mimi leo sitaki hili kanisa, nataka hili ndio Yesu anaonekana. Hapana. Tunatofautiana. Lakini muelewe kwamba Mungu ndiye anayainua makanisa yote kwa kusudi lake. Every church is serving a purpose on earth as ordained by God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuja kwako hapa sio ishara ya upumbavu, na sio ishara ya kukosa mchungaji. Ni kule kurecognize kwamba ndio nina pastor, nina mchungaji, lakini kuna kitu ambacho ninaona kwingineko ambacho sikioni hapa. Na hicho kitu labda huenda kikanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Alo. Yes. Najua makanisa yetu ni kama vikosi vya askari. Serikali ndio inajua kwamba kama ni vita ya Somalia siwezi kutuma askari wa prisons, si kweli? Sasa si amri jeshi mkuu ni mmoja. Ni rais wa taifa, si kweli? Na ndivyo ilivyo mbinguni. Amri jeshi wetu ni mmoja. Na ndiye anayeongoza katika vita. Lakini unakuta leo wa Kenya polisi wamefaa uniform tofauti, AP wamefaa uniform tofauti. Army, Air Force, kila watu. Lakini pandi kipiwa watamachi tu wote pamoja. Kila mmoja na uniform yao. Ndivyo ilivyo kwenye makanisa. Mimi Mungu aliponiita aliniambia kwamba sichakuita kwa sababu sina makanisa. Ninakuita kwa sababu kuna mwanya kwenye mwili wangu, ninataka uende ufunge. Kwa hiyo kila mchungaji anapoitwa anaitwa kwa sababu kuna kazi inahitajika kufanya. Ile ninafanya pastor wako aweze kufanya, ile pastor wako anafanya siwezi kufanya. Ameitwa afanye hiyo, nami nimeitwa nifanye hii. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepewa jukumu la kuelekeza mwili wa Kristo, especially kwenye sehemu ya miujiza na uponyaji, na pia kwenye maombi na masuala ya imani. Mimi ni mwalimu wa imani, ninafundisha makanisa yote juu ya imani, kwa sababu ushindi wa Mkristo uko kwenye imani. Sasa nimesema kwamba tunatofautiana kwenye mambo mangapi? Matatu. La kwanza, ufunuo. Ninamaanisha uwezo wa kuona mambo ya ndani ya kiroho. Na pia tukatofautiana kwenye ufahamu, knowledge. Because hakuna mtu wako na ufahamu wa kutosha. Lakini unapoendelea kutafuta na kufanya utafiti, ufahamu unazidi kuongezeka. Because knowledge increases. Hallelujah. Na la tatu nimesema ni vipawa. Unaweza kuta Mungu alikuinua, akakubariki, akakuokoa, akakuweka kwa kanisa ambayo haiamini katika Roho Mtakatifu. Labda watu wakiongea katika ndimi wanasema ni shetani. Watu wakifanya uponyaji wanasema hakuna kitu kama hicho. Wakiona magonjwa kama ukimwi wanasema haiponi. Haimaanishi kwamba hawampendi Mungu. Inamaanisha ufunuo wao umekomea hapa. Kwa hiyo usiende ukichukia mtu, hii kanisa haiponi, hii inaponya. Penda kanisa lako mahali Mungu alikuweka. Mungu akifika wakati wa kukuhamisha, atakuhamisha mwenyewe. Maana yeye ndiye ako na amri na ndiye ana mamlaka. Haleluya. Heshimu wachungaji wenu, pende Mungu wenu, na upende mahali amekuweka kwa huo wakati.
Huo ndio ushauri wangu kwa Wakristo wote.